Canada. Umeingia Canada sasa. Tunaanzia hapo. Nini kilitokea? Maisha sio ya huku tu hata ya Tanzania au kwingine, ni kupambana. Sasa nafikiri kuna dhana ya kwamba Tanzania ni maisha magumu, Vancouver, Canada ni maisha rahisi. Sauti za Ughaibuni. Bwana, tumerudi tena kama kawaida, ndugu mtazamaji wa show yetu. Kama kawaida kipindi ni Sauti za Ughaibuni bwana. Pale tulipoishia ndipo tunapoanzia, nikiwa na ndugu yangu kabisa kama kawaida. Nikienda direct kabisa bwana. Hebu niambie, Canada. Umeingia Canada sasa. Tunaanzia hapo. Nini kilitokea? Nilifika Canada Disemba 2022. Nilikuja kimasomo hapa. Kwa hiyo nilifika wakati huo, nikapokelewa kama nilivyoeleza hapo nyuma, familia wenye upendo kabisa. Basi nikaanza masomo yangu Januari ya masters, Januari ya 2023. Kwa nini ulichagua Canada? Masomo nilikuwa naendea, nilitambua kwamba Canada kidogo wana nafuu ya ada kwa wanafunzi wa nje ya Canada. Hiyo ilikuwa sababu moja wapo, lakini pia ulikuwa ni mwendelezo mzuri wa safari ya maisha yangu ya ughaibuni. Kwa ulivyokuja kwa mara ya kwanza ulikuja kama mwanafunzi? Ndio. Kwa hiyo mwanafunzi akazaa mfanyakazi kwenye upande mwingine? Ndio. Kwa hiyo nilijenga katika masomo pale, na kazi ninayofanya sasa hivi ni kutokana na masomo ambayo nimeyafanya hapa. Na ni ipi experience gani ambao wanapitia wanafunzi kutoka kwenye mataifa especially like local countries kama Africa, kwa sababu nchi nyingi za Kiafrika ni maskini sana. Ni experience gani ambao wanafunzi wa kimataifa wanapitia wanapokuwa kwenye mataifa kama haya Canada? Ni swali zuri sana. Ni mambo mengi, ikiwemo mchakato wenyewe kwanza wa kupata chuo, uzoefu wa maombi, mtandao, kompyuta, internet. Kwetu kule sio vitu ambavyo ni kawaida kama huku. Kwa hiyo ni mtu mpaka anafikia hatua hiyo, nafikiri inakuwa ni nguvu kubwa imetumika. Lakini mchakato wa visa pia, hizi nchi za huku zina regulations, zina mchakato mkubwa wa kupata visa, na kwa kweli ni vigezo vingi vinaangaliwa, ikiwemo mambo ya fedha, kuthibitisha kwamba unaweza kujikimu ukiwa chuoni, ukaweza kugharimia masomo yako na maisha yako. Hivyo vyote vinasaidia katika kupewa au kunyimwa visa. Lakini ukishafika hapa, ziko pia changamoto mbalimbali. Binafsi nijiongelee, nisiongelee wengine. Nilivyofika hapa nilikuwa sikuwa mgeni sana kwa sababu ya kukaa Marekani. Mazingira yalikuwa ni yanafanana. Lakini bado changamoto za mfumo wa usafiri, kujua wapi nifikie wapi. Sasa hiyo familia walionipokea walinisaidia hapo. Walinionyesha mabasi. Kuna mfumo mzuri sana wa usafiri wa mabasi na treni hapa Vancouver. Kwa hiyo ilinisaidia kutembea. Lugha haikuwa changamoto sana kwangu in terms of kuelewa kinachoelezewa darasani, lakini pia mazungumzo ya kawaida. Kwa watu wengine ni changamoto ambayo inakwamisha mambo. Na hii sio kwa Afrika tu. Watu wote ambao wazungumzi lugha ya Kiingereza. Na ni ukweli gani ambayo watu wengi wanafichwa sana kuhusu ukweli wa maisha hapa Canada? Especially mtu ambaye yuko pale Tanzania sasa hivi, afu kuna mtu yuko hapa Canada. Unajua watu wengi wanapenda kutengeneza kama ugumu fulani kwa watu ambao wako pale nyumbani. Ni hipi experience katika hilo? Swali lako ni zuri. Nafikiri uhalisia ni kitu kikubwa hapo, kwamba maisha sio ya huku tu hata ya Tanzania au kwingine, ni kupambana. Sasa nafikiri kuna dhana ya kwamba Tanzania ni maisha magumu, Vancouver, Canada ni maisha rahisi katika terminology hiyo. Lakini uhalisia ni kwamba maisha yote yanahitaji kupambana. Sasa fursa zilizopo huku ni nyingi kuliko ambazo unaweza ukazipata ukiwa Morogoro au Bukoba kule kwetu. Sasa hapo ndio tofauti zinaanza kuonekana. Kama nina kipaji kizuri cha kufanya detailing, kusafisha, nina fursa ya hiyo kuitumia kama ajira, lakini kwetu kidogo bado hiyo ni changamoto. Sasa uhalisia kwamba kazi huku ni kupambana, sio unafika unakuta zina kusubiri. Nafikiri hilo watu wengine labda wanaweza kuwa waambiwe kiuhalisia. Na hilo ni moja tu, yako mambo mengi ambayo siwezi kuyaongelea yote kwa sasa.
Na ulivyofika hapa Canada, ni ulichukua moja kwa moja uliendelea na faculty ambayo ulikuwa nayo before, au ulivyofika Canada ulibadilisha aina ya kitu ambacho ulikuwa unasomea? Nilitafuta masomo ambayo yata complement kwa mantiki ya nitaendeleza pale nilipokuwa nimeishia. Kwa hiyo nilikuja kufanya masomo yanayoendeleza pale. Nilisoma master ya uongozi pamoja na ni uongozi, tuseme uongozi katika muktadha wa kidini na muktadha wa jamii. Kwa hiyo ilikuwa ni mwendelezo wa mambo yangu niliyoyasomea. Kwa hiyo sikubadilisha course yangu ya masomo niliyokuwa nayo. Kinyume na nilivyokuwa Tanzania wakati nasomea animal health kama tulivyosemea. Hapo nilikuwa nimerudi nyuma kutoka kwenye masomo ya falsafa niliyokuwa nayo tangu mwanzo. Kwa hiyo hapa Canada unafanya kazi kwenye department kwenye masuala ya treatment za wanyama, au unafanya kazi kwenye nini? Hapana, sasa niko nafanya kazi hospitalini. Afya za wanadamu? Ndio, sio wanyama tena. Kwa hiyo niko hospitali kwenye kitengo cha spiritual care. Unaweza kuielezea spiritual care kirahisi kama spiritual counseling, wale wanaotoa counseling kwa upande wa kiroho tuseme. Kwa hiyo pale ambapo wale counselors wale wanaotokea upande wa saikolojia wanaoangalia mfumo wa kimwili unavyoathiri hisia zetu. Sasa sisi tunakuja kuangalia kiroho pia, ambavyo afya ya kiroho ni muhimu katika kupona kabisa hata ukiwa na majeraha. Nikitoka hapo kwenye masuala ya upande wa afya, nikirudi moja kwa moja kwenye maisha ya hapa Canada. Kuna namna watu wana struggle sana hapa Canada. Nikizungumzia in general, achana na wanafunzi, achana na wahamiaji wa kila siku. Kuna namna watu wanateseka sana hapa na mfumo wa maisha, bills za kila siku, lakini kuna ukweli kama unafichwa hivyo kuhusu maisha ya hapa Canada. Hebu mtazamaji ambaye anataka kujifunza kuhusu Canada, anavutiwa bana, nataka ni ndoto yangu nikaishi Canada siku moja. Kuna ule ukweli ambao watu hawausikii kuhusu Canada. Nini ambacho kinafichwa? Swali kubwa sana. Kinachofichwa sijui, sina hakika kama naweza kukiongelea kwa upana labda unavyouliza. Lakini kutokana na uzoefu wangu mimi, ni kweli kuna mambo natamani ningeyajua kabla ya kufika Canada. Mfano, jambo kubwa nalisema kila siku najiambia ni mambo kwa mfano ya credit scoring na reporting. Ningejua huo mfumo unavyofanya kazi kabla sijafika, mimi kwangu ingenisaidia sana. Lakini pia mfumo mzima wa mambo ya ajira ambavyo kuna tofauti kati ya zile CV tunazokuja nazo na mahitaji ya kazi ambazo hasa ni profession kwa hapa. Kwamba lakini pia ile utayari wa kujituma mtu anapofika ugenini. Sasa kujituma ni pamoja na kuwa tayari kufanya kazi ambazo wakati fulani hujawahi kufikiria kuzifanya, ambazo pale nyumbani usingezifanya. Ndio vitu kama hivyo. Sasa kazi sio kwamba hizo ni mbaya, sio kwa Kiswahili, sio kazi za kijungujiko kivile, lakini ndio msingi kabisa wa kuweza kuingia kwenye mfumo. Labda kama umetoka huko kwenye benki yako na mapesa mengi, uhitaji kufanya kazi, na kweli watu wapo, unafanya mambo yako mpaka uingie kwenye mfumo. Lakini kama tunaongelea watu wengi ambao wanakuja kwenye hizi nchi kutafuta maisha, basi kuna namna ambavyo lazima tujue pa kuanzia kule chini na tunapanda taratibu. Sasa kuna ile shauku ya kupanda haraka ambayo nadhani mimi ninayo kubwa, nadhani na watu wengi. Hiyo inapelekea, unajua credit, unajua unaweza kupata $2,000, nipeni hizo, alafu sielewi namna ambavyo zitaniathiri kwenye mfumo mzima wa ukopeshwaji au matumizi pia ya kifedha wakati sijaanza kufanya kazi kubwa. Sasa hiyo ni elimu ambayo nafikiri jumuiya zetu kama jumuiya wa Tanzania au jumuiya za wa Kenya, Waganda, wa South Africa, nadhani ndio zinafanya kazi ya kuwapokea watu kama hao na kuwapa orientation kwenye mifumo ya namna ya kutengeneza maisha kwenye nchi kama Canada. Kuna ambao wanalipiwa ada na wazazi wao direct kutoka kwenye majumba yao. Na kuna wale wengine ambao ni wanafunzi lakini at the same times wanafanya kazi, wanasoma. Sasa wewe upo katika upande upi? Ni katika wale ambao wanalipiwa ada kwamba bwana, jukumu lako wewe ni kuhakikisha unasoma tu, tumekutuma Canada ukasome. Alafu kuna wale ambao wamekuja, anatakiwa asome,
alafu anatakiwa wakati afanye kazi ili aweze kujilipia ada. Nianzie hapo, upo katika kundi lipi katika? Wakati nasoma mimi nilikuwa nasoma na kufanya kazi, sio kulipiwa ada na wazazi. Again, chuo kilitoa sehemu ya scholarship, kwa hiyo walilipa sehemu ya ada, lakini nilifanya kazi ili niweze kumalizia, lakini pia na kujikimu, pa kulala, simu, umeme, maji na kadhalika. Kama mwanafunzi uliweza vipi kuweza kuafford baadhi ya vitu kama kulipia nyumba, at the same time utakuwa utoe % ya mshahara unaopata kwa ajili ya kujikimu kuweza kununua vitu kama grocery, kama vyakula. Unaona, uliweza vipi kumanage hivyo vitu? Nilifanya kazi mbili. Kuna wakati nilikuwa na kazi mbili. Kwa hiyo nilikuwa na shule na kazi mbili ili kuweza kuongeza kidogo kipato. Lakini kama nilivyosema hapo awali, kama ukipata kazi ambayo inakwenda juu kidogo, manake unapata fungu kubwa kidogo zaidi, kwa hiyo unaweza kuligawa. Lakini kazi ambazo zina mshahara wa kima cha chini, pengine mbili, najua kuna watu wanafanya kazi siku 7, wakati nadhani utaratibu huku ni kufanya masaa 40 kwa wiki, lakini kuna kazi zinaruhusu wewe kwa wiki kufanya hata zaidi ya hayo masaa. Fursa kama hizo za kuweza kujiongezea fedha kwa kuwa flexible, kufanya vitu vingi ambavyo kwa kawaida usinge. Kwa hiyo mimi katika safari yangu ya masomo niliadjust. Kipindi nilikuwa na vipindi 3 kila wiki, masaa 3. Kwa hiyo masaa 9 ya kuwa tu darasani kwa wiki, alafu tuseme na masaa 9 ya assignments. Masaa yanayobaki nilikuwa huru kufanya kazi. Na kwa mfumo wa Canada, mwanafunzi anapaswa kufanya kazi ile kabisa kiuhalisia. Yaani hata mtu ambaye anataka sasa kuja hapa Canada kama mwanafunzi, at the same time nataka nione nafanya kazi huko nasoma. Serikali kama serikali imeweka utaratibu gani katika kumpa huyu mwanafunzi masaa kwa kiasi gani ya kufanya kazi, na at the same time masaa haya utakuwa darasani? Sasa wakati mimi nafanya kazi mbili, serikali ilikuwa imeruhusu wimbi letu la wanafunzi kufanya kazi masaa yoyote. Lakini sasa hivi serikali inaruhusu mwanafunzi kufanya kazi masaa 24 tu kwa wiki, wakati wa masomo, na wakati ambao sio wa masomo ndo unaweza kufanya kazi masaa yoyote unayotaka. Kwa hiyo summer break kwa mfano, au likizo nyingine zozote. Kwa hiyo serikali wametoa utaratibu kwamba wakati wa masomo masaa 24 tu kwa wiki, wakati usio wa masomo ndio unaweza kufanya zaidi. Na hiyo ni changamoto mojawapo, kama mwanafunzi hana scholarship ya kutosha, masaa 24 hayatoshi kuweza kukidhi mahitaji. Hiyo ni changamoto kubwa mojawapo ya wanafunzi. Na vipi kuhusu mchakato wa kupata kazi? Sababu kuna kwenye nchi za wenzetu wamefika mbali kidogo, na mifumo ya namna ya kupata kazi online ni rahisi zaidi, tofauti na nchini kwetu Tanzania. Wanafunzi wanapaswa kulazimika kutuma maombi online, au ni kama tulivyozoea kule kibongobongo locally, ile kwamba bana lazima uprint ma CV uyapeleke? Yaani kwanza utofauti ulioko hapo katika hizo sehemu mbili ni upi? Kwa mimi upande wangu, mimi nilipofika sikuwa nafahamu watu wengi tena, lakini nilikuwa naweza kujieleza na tafuta kazi. Kwa hiyo nilifanya online kama mimi. Changamoto ya kwangu moja ilikuwa resume, kuandika ile CV. Nilikuwa na CV ndefu kweli, imeelezea kila kitu, page kama 5 hivi. Baadaye kadiri unavyoongea na watu unasikia wanasema resume inahitajika kuwa page 1 mpaka 2. Ili yani mtu hana muda wa kusoma page zako 5. Kwa hiyo nilianzia hapo kufanyia kazi resume, ambayo kwa kweli ukituma resume zetu ambazo mimi binafsi ya kwangu nilituma hiyo na sikujibiwa muda mrefu. Lakini pia connection bado zipo. Mtu anapokuwa anakufahamu na anafanya kazi sehemu fulani, anakuwa balozi. Huyu namfahamu, yeye ni mchapakazi, nimewahi kufanya naye kazi, au nimesikia amefanya kazi na ndugu yangu. Hiyo ndio reference. Sasa sio connection kama michongo ambavyo tunaiita kwa lugha yetu, lakini ubalozi ule, kwamba kuna mtu anakufahamu, anaweza kukusemea, na hiyo inaonyesha watu kwamba unaweza kufanya kazi. Inasaidia. Kwa hiyo nafikiri ni mchanganyiko online, lakini pia na ubalozi. Lakini hata hivyo balozi apeleki CV yako. Balozi anakuambia sasa ingia pale au tuma kwenye email
bado lazima upitie mchakato na ina maana kabla hujapata kazi kama mwanafunzi lazima ubalozi utambue kwamba unafanya kazi. Ninaposema ubalozi simaanishi ubalozi kama ubalozi wa Tanzania nchini Canada pa. Namaanisha mtu anayekusemea yeye anakuwa ni balozi wako, yani mwakilishi wako, mtu ambaye anakwenda kumwambia manager kwamba kuna kijana, ndio referee, kuna kijana anaweza kufanya kazi au anasaidia katika kufanya kazi, kupata kazi haraka. Nikija katika upande wa nitaingia ndani kidogo kwenye swala la, nitagusia kwenye upande wa kiserikali kidogo. Kuna namna fulani serikali inawajibika actually kutambua kwamba kuna wanafunzi katika taifa langu wametoka 50 wameenda kusoma kitu fulani. Kwa sababu wakati unafanya application unaomba visa, bila shaka unaomba kama wanafunzi. Na inakuwa ina masharti na vigezo vyake ile visa. Serikali inakuwa na mchango gani kama mwanafunzi ambaye ameenda kusoma abroad in case labda kuna majanga yanaweza kutokea, labda nchi imepata machafuko au chochote kile? Serikali kwanza wewe inawajibika vipi? Unamaanisha serikali ya Tanzania? Serikali ya Tanzania, achana na nchi hapa, kwa serikali yako ya Tanzania inawajibika vipi katika hilo? Nafikiri serikali inatenda kazi nchi za nje kama Canada kupitia balozi zake. Hapa Canada ubalozi wetu uko kule Ottawa. Kwa hiyo ninavyofahamu ni kwamba unapowasili kama Mtanzania una jukumu la kujisajili ubalozini kwenye mfumo walioweka ili wajue kwamba uko Vancouver. Hivyo linapotokea tukio lolote ambalo linahitaji msaada wa ubalozi, na hayo sio majanga tu, ni vitu vingi tu, kurenew passport labda mawasiliano na nyumbani wakati mambo hayaendi. Sasa ubalozi upo kwa ajili ya mambo kama hayo. Na nafikiri wana utaratibu wao mkubwa ambao bahati nzuri kwenye jumuiya tunatembelewa na mabalozi na huwa wanatueleza vizuri mambo hayo, na wanajumuiya wanauliza maswali kadiri wanavyohitaji. Na ni ukaribu gani uliopo kati ya jumuiya na serikali? Hapa nazungumza mimi labda kama mwakilishi wa Tanzania wa BC hapa kama rais, kwamba sisi tunawasiliana na balozi kwa karibu. Hivyo tuna mawasiliano ya sio tu kujuliana hali, lakini pia kupeana taarifa za maendeleo. Lakini pia tunapopata changamoto za Watanzania wenzetu tunakimbilia ubalozini kwa msaada zaidi. Ni wazi kwamba ubalozi hauwezi kutatua changamoto zote, lakini wapo kama sehemu ya nyongeza ya changamoto ambazo Watanzania tunazipa. Mimi huwa nasema kwamba bado tunaweza kufanya zaidi. Tukirudi katika maisha ya kawaida, kuna kufanya kazi, kuna kupata pesa, kuna kulipa bili za nyumba. Kama mwanafunzi, Canada ina mfumo wa nyumba za kushare. Kwamba mimi nilienda kupanga sehemu ambapo kwenye hiyo nyumba kuna mtu mwingine amepanga, aidha anaweza kawa ni Mtanzania mwenzangu au ni mtu mwingine wa taifa lingine, aidha ni Mchina au taifa lolote lile katika dunia hii. Changamoto yako wewe kama ndo muhamiaji mwanafunzi kwenye nchi ya ugeni, alafu unafikia kwenye maisha ya kushare nyumba, hiyo kama wewe ilikuwaje kwa upande wako? Mimi kwa Canada hapa bahati nzuri sijashare nyumba na mtu tofauti na Mtanzania. Na hilo kwangu lilikuwa ni makusudi, kwa sababu wakati nimekaa Marekani nilishare nyumba na watu ambao sio wa Tanzania. Na sio kwamba tulikuwa na maisha ya changamoto, lakini ilinifunza faida za kuwa na watu ambao mnafahamiana. Inatoa wigo kidogo wa maisha ya tofauti ughaibuni. Kwa hiyo siwezi kulisemea vizuri changamoto za kushare na watu wa mataifa tofauti, lakini naweza kuzungumzia faida za kuishi na watu ambao kidogo mnafahamiana. Tukienda nikibaki hapo, lakini ninaibadilisha mada na ipeleka katika sehemu ya mashuleni au kwenye mavyuo tunapokuwa tunasoma. Kuna ile changamoto kwamba wewe ni mwanafunzi mweusi, lakini pia umetoka katika nchi ya Afrika, Tanzania. Kuna ile katika darasa zile changamoto ambazo wanafunzi wanapitia, kuna ule ubaguzi ambao upo, lakini design fulani kama sio moja kwa moja. Hiyo pia unaweza vipi kuihandle hiyo situation? Mimi niongelee uzoefu wangu pia. Canada nadhani ni nchi miongoni mwa nchi ambazo zina mchanganyiko mkubwa wa watu. Kuna watu wengi kutoka bara la Asia. Kuna watu wengi kutoka Ulaya. Kwa hiyo darasani mimi wanafunzi niliokutana nao wengi
tulikuwa mara nyingi ni mchanganyiko, wametoka Indonesia, Filipino, wa China, wa Korea. Kwa hiyo kuna wakati ilifikia sote tukawa kama wageni darasani mle. Kwa hiyo na mtu anayechukua umiliki wa lile darasa. Na niseme tu kwamba Canada wana utaratibu mzuri wa kabla ya mwanzo wa darasa wanahakikisha wanawaalika katika tofauti hizo. Kwamba tuna tofauti, na utagundua kwamba kama nilivyosema awali, lugha Kiingereza ambayo ndio lugha ya masomo wengi tu, nchi nyingi ni lugha ya pili. Kwa hiyo sio tu wa Afrika ndio hawazungumzi Kiingereza, hapana, ni nchi nyingi sana. Mnakutana darasani wote mnachukuliana kwamba mtu anahitaji muda wa kujieleza. Kwa hiyo sija experience hilo jambo sana, tuseme la kujiona kama mtu wa nje ya darasa kwa sababu mimi ni mweusi, hapana. Sio uzoefu wangu mimi. Na changamoto katika huduma za kijamii kwenye mabasi, kwenye SkyTrain na sehemu kama hizo, wewe kama wewe, changamoto ambazo mkutana nazo hapa Canada tokeo umeingia? Unajua kwenye mabasi au treni hizi watu wengi tunapoingia, kila mtu anakuwa na hamsini zake. Kila mtu unaingia unatafuta upande wa kuangalia, ili mradi uangaliani na watu mpaka ufike. Sasa huo taratibu unatusaidia sana kuto labda changamana na kuleta changamoto ambazo zingeweza kutokea. Kwa hiyo wakati wote niliotumia huo usafiri, kawoga kakosi. Unapojiona wewe ndio mtu pekee, labda kuna namna unawaza nini inakuaje, hasa ukiwa unatoka kazini saa 5, 6 usiku. Unajiuliza mambo mengi, lakini utagundua ukarimu wa watu kadiri unavyokuwa kwenye hayo mazingira. Haimaanishi kwamba changamoto hazipo, na sio kwamba changamoto ziko kwa watu ambao sio weusi. Yani kila mtu mwanadamu anaweza kupose challenge. Again, mimi sijakutana nazo hizo changamoto personally, tofauti na zile tunazosikia zinatokea huko, ambazo kwangu mimi ni sehemu ya maisha, pamoja na kwamba nyingine zinaweza kuepukika. Hebu tugusie kwenye movement za hapa ndani katika swala la utumiaji wa mabasi, kutumia zile SkyTrain. Unajua kuna watu wengi sana wamekuwa kuna ushamba mwingi sana watu wamekutana nao. Kwenye swala la ile upate kadi, namna ya kukata tiketi kwenye SkyTrain, zile sehemu za kupita kwenye mabasi, namna ya kutumia zile nyenzo ili ujue hapa nashuka, kwa sababu kwa wenzetu ni kama nchi ya watu ambao wamekufa, yani wamekufa kutokuzungumza. Nchi ziko kimya sana huko. Kwa mara ya kwanza ilikuwaje kwako, namna ya kutumia zile nyenzo za kwenye mabasi, kwenye SkyTrain? Swali lako ni zuri, na mimi naweza kuelezea uzoefu wa watu wengine. Kwa sababu nilipokelewa mimi, nilikuwa na watu wa kunisaidia. Nakumbuka kesho yake ile familia nilipeleka Safeway kwenye mall, nikanunua hiyo kadi. Wananiambia hii ndio kadi ya kusafiria, humu unaweka pesa. Unawekaje pesa? Unaingia mtandaoni, website hii hapa, unaweka namba hii, unalipa huko, ndio inakuwa na pesa. Lakini pia chuoni, pia vyuo vina utaratibu wana vifurushi, kwa mfano kwa wanafunzi. Unapolipa ada inakuwa na kifurushi cha kusafiria. Kwa hiyo badala ya kutoa pesa mfukoni unaweka. Alafu sasa kujua hivyo vitu ni kitu kingine. Nafikiri ndio faida za jumuiya zinapokuja hapo. Unapokuwa na jumuiya kama hii, jumuiya yetu ya TanBC kwa mfano, ndipo hapo mfumo wa kuhakikisha wageni wanapokelewa na watu wanajitolea kuwaelekeza hivyo vitu hatua kwa hatua, ndipo faida inakuja hapo. Lakini bila maelekezo, kwa kweli, labda uwe mtaalamu wa kusoma mtandao vizuri, ndipo utajua kuna kadi zina vifurushi vya namna mbalimbali, vifurushi vina malipo gani, unaweza kulipaje. Hivyo vyote ni ngumu kuvijua mwenyewe kuliko ambavyo ukifahamishwa na watu tayari ambao wamesha experience. Nakuja nabaki pale pale kwa wanafunzi kwenye swala la
upande wa namna ya kupata vyakula, kwa sababu tumeona kwa mfano ukipita Metro Town mida ya usiku kuanzia saa 2 saa 3 kuna baadhi ya migahawa mingi sana unakuta watu wamepanga foleni kubwa sana. Na kila wakati unapojaribu kuhoji, wengi wanaambia ni wanafunzi, kwa sababu wanafunzi wengi hawawezi kupika, muda wa kupika umekuwa ni changamoto sana. Wengi wanapendelea sana vyakula vya kununua kuliko vyakula vya kupika. Wewe ni mwanafunzi, unatakiwa budget pesa kwa ajili ya ada, unatakiwa ulipe bili za kila siku. Vipi kwenye swala lazima la masuala ya chakula, ununuzi, gharama zilizokuwepo za ununuzi wa vyakula na nini? Upande wangu naamini kwamba kwa sababu mimi naweza kupika na nilitumia utaratibu wa kujipikia. Sasa ili kutatua tatizo la muda, nimekuwa nikipika chakula cha muda mrefu kidogo, siku 2 3 naweka kwenye friji. Naamini kwamba kununua vyakula ukapika mwenyewe kuna unafuu kuliko kununua kwenye migahawa. Na mimi imani yangu ni kwamba, au kadiri nilivyoona, watu wa Tanzania na watu wa nchi za labda Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla ni watu wanaopenda kupika vyakula vya huku ni tofauti kidogo na hivyo, isipokuwa ukikutana na migahawa kama hivi. Tuna migahawa ya Kiswahili, Jambo Grill, Simba, labda huko. Lakini kama mwanafunzi unayekimbizana na muda na kazi, kujipikia mimi kwangu ilinisaidia. Nafika nyumbani, nakula na kwenda. Tunafanya kazi ya kupasha tu. Ni kupasha kwenye microwave, ni kupasha na kula. Lakini pia kazini kwetu kweli tulikuwa sisi tunapata chakula huko. Kwa hiyo nimecombine vitu kama hivyo mimi kwa upande wangu. Sasa wanaonunua nadhani wana sababu zao. Lakini mimi kwangu kupika inabaki ni njia mbadala nzuri ya kuweza kusevu pesa, lakini pia kusevu muda. Kuna kitu kingine nataka niongezea hapo kwenye swala la wanafunzi wengi ambao wamekuja kwenye mataifa kwa ajili ya kuja kusoma. Wengi wao wamefikia kwenye kipengele cha kuwa wazamiaji, asilimia kubwa. Kuna changamoto ya wanafunzi wengi kunyimwa visa, wengi wakihofia swala la kuzamia. Kwa wanafunzi wengi wanaokuja, tumeona kuna baadhi ya mifano ya mataifa ambayo inaonekana watu wengi wanaokuja kwa ajili ya kusoma, wengi wanaishia kubaki katika ile taifa. Kama Watanzania, una kitu gani cha kuambia watazamaji kuhusu wale ambao aidha ni mwanafunzi anatamani kuja kusoma Canada, lakini wanakutana na ile changamoto ya kwamba wewe tukupa visa, unatoshwa vipi kwamba ukifika kule utaenda kuzamia? Una kitu gani cha kugusia hapo kwa ufupi? Naweza kuzungumzia tu kitu kimoja kwamba ujuzi, nadhani ni ujuzi ni mali. Unapokuwa na ujuzi wa vitu, hiyo ni mali tosha ambayo inaweza ikakusaidia vitu vingi. Mimi nafikiri kufahamu utaratibu tangu unapokuwa unajiandaa hata kuingia Canada labda au nchi nyingine ni mali kubwa sana. Kujua kwamba na miaka 2 ya masomo, baada ya miaka 2 natamani kwenda wapi na nitafikaje pale. Canada ina utaratibu, wameeleza kabisa ukihitimu ufanyeje, unawezaje, kama unataka kubaki una njia gani za kutumia. Sasa hizo zinatokana na wewe kuwa unafahamu kwamba ziko njia na ni muda gani uanze mchakato. Mimi naamini kabisa kwamba mchakato ukiufanya vizuri, hata ukinyimwa visa wakati umefanya vizuri, linakuwa sio kosa lako. Sasa maamuzi yanayotokea hapo ni ya mtu binafsi. Yani hayo ni mambo ambayo mimi siwezi kueleza nafsi ya mtu mwingine. Lakini mimi upande wangu nimekaa sasa mwaka wa 4 kwa sababu nilijua utaratibu wa kuendelea kukaa na nimeufuata na umenisaidia. Kwa leo tutaishia hapo kwenye utaratibu ambao unaofahamu, namna gani tutaweza kuendelea kwa namna nyingine. Ndugu mtazamaji wetu, nipenda kukuambia kwa leo hatuna mengi, tutaishia hapa kwa siku ya leo. Jiandae kwa episode zinazofuata, kwa sababu kama unavyoona story ni nyingi sana na bado tuna mengi ya kufahamu kwa ndugu yetu, na leo tuligusa zaidi kwenye upande wa kutaka kujua wanafunzi wanaokuja kusoma kwenye mataifa haya wenzetu
changamoto gani wanazokutana nazo, namna ya kuhandle maisha binafsi, masuala ya ada, changamoto za kijamii, usafiri, namna ya kupata chakula. Kwa kuna mengi sana ambayo tunatamani tukuletea, ambayo wewe unatamani ukaa kwenye kompyuta yako uanze kuapply namna gani ya kufika Canada. Usikae mbali na channel yetu. Hii ni JBK Film Global. Tutaendelea, tuko pamoja. Asante sana.